Madam CEO National Council, tangu tufanya uchaguzi hakuna uchaguzi ilifanyika. Na unajua si mzuri tukuje tu wakati ya event kama hii tunaona NYC hapa, na hakuna opportunity kikuza azifiki kwa vijana mashinani. So ile kitu minaomba opportunity toke kutoka upande ofisi ya national, kwa sababu imekuwa devolved rudi at least at the county level. Hapo pia kuwe na allocation, vijana at least waweze kupata empowerment through different programs. Hawa mayouth ambayo wako hapo kiona vile wanaongea, it's not from their hearts. Hata kama wana vile wako kuongea, ni ile uchungu ambaye wako nazo ndo maana wanasema hivyo. Na kitu ingine, nilikuwa nataka kuwaaji ya kwamba in case of anything ambayo inafanyika county level, kama KSG ambaye ndio pale ndio chemba ya all the youth of Isiolo, in case kutakuwa na kitu yote ambaye itafanyika, let's inform them. Na kama kuna kitu ambaye hawahitaji, pale ni nyumba yao, just sit down with them, ujue shida iko wapi. Ndio hii mambo yote yenye mnaona leo hii haitapatikana. Panga kujenga manyumba na tayari tumeanza upande wa LFD units 200. Na tungependa kuwaeleza kwamba vile rais wetu alikuwa anasema, kazi ni kazi, ya barabara ni kazi, ya plamba ni kazi, na sisi watu wa Isiolo tumechukua hiyo jukumu kufanya kazi. Kwa hivyo Isiolo's Hope kuna polytechnic ambayo inatufunza mambo ya kazi, kujifunza. So yangu ni kuambia vijana, leo nimesikia tumeambiwa tujitume, so tafadhali tujitume. Hata kuja hapa ni kujituma. So tunamwambia santeni sana kwa kuja hapa. Kuna hizo opportunities mingi. Najua youth fund wataongea, najua uwezo fund watasema kitu. Kwenye kuna funding, tafadhali enda. Hakuna mtu atakuja kutoa kwa nyumba. Ni lazima sisi wenyewe pia tujitoe kwa nyumba na tuende tutafute hizo opportunity. Na yangu tumesikia maneno ya unemployment. Najua hiyo ndio kitu kubwa yetu ataongelelea, na tutaweza kusema ni nini serikali iko nayo especially kwa youth ministry. What are these opportunities that are there? But kwa National Youth Council tunamwambia tupatieni maoni. Mtataka hii institution ikuwe strengthened aje ndio iweze kuwa sauti yenu. Na tuko na tag. Tumekuwa tukisema sisi ni sauti yenu. But tumekuwa na wakati tulikuwa tunafanya strategic plan tukasema hapana, nyinyi mko na sauti yenu. So kazi yetu ni kupasa hiyo sauti. The supermarket is a big shop, sio? Siku hizo wengine wanaita shopping malls, na siko kubwa na siko na vitu mingi. Ukitaka chakula, ukitaka nguo, ukitaka nini, ukitaka vitu, ukitaka vitu zote hizo zote mnajua utazipata kwa hiyo video. So hii arena ya vijana, sikiza hii sasa. Hii arena ya vijana, when you are talking of the youth space, I'm equating it with a supermarket because we all have different needs and we are all having some challenges. All those challenges, all those needs we have cannot be solved in only one way. That's why we have various opportunities from county government, from national government, from NGOs, from religious organizations. Opportunities which will help the youth. So as the youth wenzenu wamesema hapa, it is your responsibilities. It is also your responsibilities to find out where these opportunities are and you grab them.